kanisa lina nguvu, kwa sababu kuna uwezo wa ajabu. Mtu akifika mahali hapa anapokea uponyaji. Haleluya! Akifika mahali hapa anapokea nguvu, anapokea uwisho mpya ndani ya moyo wake. Kuna mambo anapitia changamoto, lakini akiingia mahali hapa anapotoka anakuta zile changamoto zinatoweka. Haleluya! Ule udhaifu ulioingia nao unatoweka. Kwa sababu gani? Nguvu iliyopo mahali hapa ni ajabu. Haleluya! Haleluya! Ndio maana tunasema nguvu kutembea na nguvu za Mungu. Na ndivyo watakatifu wa Bwana tunapaswa kutembea na nguvu za Mungu, ili tuonyeshe mabadiliko makubwa, kuwa tofauti na wale wenzetu ambao wako huko nje, wayaone matendo makuu, waone zile nguvu za Mungu ambazo tunatembea nazo. Haleluya! Tuweke badiliko. Yamkini atavutiwa na ile nguvu ulionayo, yale matamko yako. Ukitembea naye, kaongea naye, ataona kuna kitu chenye nguvu juu yako, ataanza kukufuata. Na ndivyo kanisa tunalozidi kulizidisha kwa kupitia nguvu za Mungu ambazo zipo ndani ya waamini. Haleluya! Haleluya! Hivyo kama kanisa tunapaswa kuvikwa nguvu na uweza wa Mungu, kutembea na nguvu za Mungu, ili tuweke badiliko kubwa, kuwa tofauti. Haleluya! Kufanya mambo makubwa tena ya ajabu, kama Mungu wetu anavyofanya mambo makubwa. Haleluya! Na ndivyo watakatifu wa Bwana tunapaswa kutembea katika nguvu za Mungu. Haleluya! Tunaposema kwa sisi kutembea na nguvu za Mungu, tunaposema kwa sisi tunapaswa kutembea na nguvu za Mungu, tuna maana gani au tunamaanisha nini? Tunapaswa kutembea na nguvu za Mungu. Tunaposema tunapaswa kutembea na nguvu za Mungu, tunamaanisha nini? Jambo la kwanza, kuwa na ujasiri wa kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya! Kuwa na ujasiri wa kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, jambo la kwanza. Jambo la pili, kushinda changamoto kwa uweza wa Mungu. Usitegemee msaada kutoka kwa waganga, tegemea msaada kutokana na nguvu za Mungu. Haleluya! Kumtegemea Mungu, kutegemea nguvu ya Mungu, usitegemee mwanadamu. Haleluya! Haleluya! Kuto kutegemea nguvu nyingine pasipo Mungu. Hapana, hatupaswi hivyo. Tunapaswa kumtegemea Mungu. Hiyo ndiyo maana ya kuwa na nguvu ya Mungu, kutembea na nguvu ya Mungu kama kanisa, pasipo kutegemea msaada wa kibinadamu, pasipo kutegemea sapota nyingine kutoka sehemu nyingine. Sapota yetu ipo kwa Yehova. Haleluya! Sapota yetu ipo kwa Mungu wetu mkuu, Mungu wetu mwenye nguvu nyingi. Haleluya! Hatupaswi kumwangalia mwanadamu, tunapaswa kumwangalia Mungu wetu. Ni Mungu mwenye nguvu anayetuwezesha katika yote. Yeye hajawahi shida na jambo lolote. Ukitaja jina la Yesu Kristo, jina lina uwezo wa ajabu, jina lina nguvu za ajabu, jina linalookoa, jina linaloponya, jina lina uwezo, linaweza mambo makubwa. Hata yale ambayo ukutarajia yanawezekana kwa Mungu wetu. Haleluya! Haleluya! Jambo la tatu, kuishi maisha yenye matokeo na ya unyenyekevu, maisha matakatifu. Haleluya! Maisha yenye matokeo yaliyo chanya.
kunena kwako, sema yako iwe na matokeo chanya. Haleluya! Wewe unaongea ndio unaongea, usambue kana kwamba unaharibu au unajenga. Ongea kiwe kitu cha kujenga, usiongee kana kwamba alimradi, usambue kana kwamba unabomoa. Ndio maana ya kusema kuishi maisha yenye matokeo chanya. Haleluya, haleluya. Tunawezaje kupata nguvu ya Mungu? Tunawezaje kupata nguvu ya Mungu? Mtu anaweza kujiuliza, nawezaje sasa kupata nguvu ya Mungu au kutembea katika nguvu za Mungu? Nawezaje kupata nguvu ya Mungu hiyo inayozungumziwa? Nguvu ya Mungu inapatikana katika kuomba. Haleluya. Nguvu ya Mungu tunaipata katika kuomba. Haleluya. Naomba utasoma Marko, kutokana na muda, utasoma Marko ule mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 24. Marko 11:24. Nguvu ya Mungu tunaipata katika kuomba kwa bidii. Haleluya. Nguvu ya Mungu tunaipata kwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, baina yetu na Mungu. Haleluya. Kuwa na mahusiano yetu mazuri baina yetu na Mungu. Mahusiano yetu, tukitengeneza mahusiano yetu kuwa mazuri na Mungu, ndipo nguvu za Mungu tutatembea nazo, ndipo uweza wa Mungu tutakuwa nao. Haleluya. Tunaweza tukawa na uweza wa Mungu endapo tutakuwa na mahusiano mazuri baina yetu na Mungu. Huwezi kuwa na mahusiano mabaya bado ukasema una nguvu. Haleluya. Mahusiano yetu yakiwa mazuri na Mungu, ndipo tutakuwa na nguvu tutatembea na nguvu za Mungu. Haleluya. Tunaweza kumwombea mgonjwa akapokea uzima. Haleluya. Tunaweza tukatamka jambo la baraka likatokea. Kwa sababu gani? Tuna nguvu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani? Utakuwa umekaa katika mahusiano yako na Mungu, umeweka mahusiano yako ni mazuri. Haleluya. Jambo lingine ni kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kutembea katika mapenzi ya Mungu. Hiyo utasoma Timotheo wa 2 mstari ule wa 7. Sura ya 1 mstari wa 7. Kusoma neno la Mungu. Jambo lingine ni kusoma neno la Mungu. Tunaweza kupata nguvu za Mungu au kutembea katika nguvu za Mungu katika kulisoma neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linatuhuisha. Neno la Mungu linajenga. Neno la Mungu lina uweza wa ajabu. Haleluya. Linabadilisha. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu, katika kulisoma neno la Mungu tunapata nguvu, tunaweza kutembea na nguvu za Mungu. Uweza wa Mungu utakuwa pamoja na sisi endapo tu tutalisoma neno. Utasoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 4 mstari wa 12. Hesabu sura ya 4 mstari wa 12. Siri ya kudumisha nguvu za Mungu. Tunawezaje kudumisha nguvu za Mungu? Haleluya. Naomba tusome Zaburi 62 mstari wa 8. Zaburi 62 mstari ule wa 8. Zaburi 62 ule mstari wa 8. Nasoma. Amen. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifumueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu.
Haleluya! Hivyo tunapaswa kujiweka wazi mbele za Mungu, maana Mungu wetu ndiyo tumaini letu. Haleluya, haleluya! Hivyo kumtumaini Mungu, kuweka tumaini letu kwa Mungu kunafanya kudumisha nguvu za Mungu ndani yetu. Haleluya! Kuweka tumaini la Mungu daima katikati ya maisha yetu. Usitumaini mwanadamu, usitumaini kitu kingine chochote pasipo Mungu. Haleluya! Weka tumaini lako kwa Mungu, na Mungu ndiyo mwenye nguvu na uweza. Haleluya! Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, hiyo utasoma Thesalonike sura ya 5 ule mstari wa 23. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yasiyo na mawaa, maisha yanayotembea na nguvu za Mungu. Haleluya! Kushirikiana na watu wenye imani, na hapa ndo penyewe pazuri. Ndio maana tumewekewa watumishi wa Bwana, tumewekewa watumishi wa Bwana mahali hapa. Unaona kuna jambo linakutatiza, kuna jambo unalopitia gumu, wapo watu wenye imani, wakiwepo watumishi wa Mungu, wachungaji wetu, unawashirikisha katika hiyo changamoto. Haleluya! Unawashirikisha kushirikiana watu na watu wenye imani. Haleluya! Hapo utakuwa unaweza kudumisha nguvu za Mungu, na katika kushirikiana huko mkaweka umoja wenu, ukaangalia mtu mwenye imani ukamshirikisha, na wewe ukaweka imani yako pale, mkania kwa pamoja, hilo jambo lazima litokee. Haleluya, haleluya! Na mtaona matokeo makubwa. Kwa sababu gani? Mmenia pamoja. Haleluya! Hivyo kushirikiana na watu wenye imani. Hapo tutasoma Hesabu ile sura ya 10, utasoma sura ya 10 mstari wa 24 hadi wa 25. Haleluya! Na kulingana na muda, naomba nishie hapa. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Basi naomba katika chache